Muungano wa Azimio Lumoja unaoongozwa na kinara wao ambaye ni Raila Odinga wapanga maandamano makubwa humu nchini kupinga hatua zake Rais William Samoei Ruto. Karibu kwenye taarifa zetu za Eran Digital na kumbuka kusubscribe. Kiongozi wa wachache katika bunge lile la kitaifa kutoka muungano wa Azimio Lumoja, OP Wandayi, ametoa matakwa mapya kwa Rais William Samoei Ruto kuhusu ruzuku ya karo ya shule zile za msingi na shule za upili. Wandayi amemwomba mkuu huyo wa nchi arejeshe mpango wa mtangulizi wake Uhuru Kenyatta, la sivyo Azimio Lumoja inayoongozwa na Raila Odinga itaandaa maandamano makubwa kote nchini. Pia amemuonya Ruto dhidi ya kuvunja bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB bila kubuni mbinu mwafaka za kuhakikisha kwamba uendelevu wa fedha za wanafunzi zinaendelea kutolewa. Azimio imemkumbusha rais kwamba wazazi hawatakubali chochote ila kurejeshewa ruzuku ya masomo, malipo kwa HELB ili kuwawezesha mikopo ya wanafunzi, na kwamba walimu wote waliofuzu wapewe kazi, OP Wandayi alisema. Kulingana na Wandayi, Azimio Lumoja kupitia kinara wao ambaye ni Raila Odinga watarejelea kwenye mikutano ya mashauri ili kuwahimiza wazazi kupinga hatua zote za Ruto. Wandayi alibainisha kuwa ruzuku ya masomo ilisaidia sana wazazi wengi waliopoteza kazi na kutatizika kuweka chakula mezani. Kwa hivyo aliwataka wazazi na wanafunzi kupinga kuondolewa kwa mpango huo wakati Kenya inapopambana na hali ngumu ya uchumi iliyodorora. Itakumbukwa kwamba mtazamaji, mnamo Jumatano Disemba tarehe 7, muungano wa Azimio Lumoja uliandaa mkutano mkubwa katika uwanja wa Kamkunji huko jijini Nairobi katika eneo la Kibra, ambapo Raila Odinga alikusanyika na wafuasi wake ambao ni takriban milioni 6 waliompigia kura. Wakati wa hafla hii, Wandayi alisoma vile vipengele vya Azimio Lumoja na kusema kwamba vilikuwa ni azimio la Kamkunji. Mtazamaji, wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili la muungano wa Azimio Lumoja kuanzisha tena maandamano mwaka huu wa 2023 ili kupinga hatua zote za Rais William Samoei Ruto kuondoa ruzuku asua kariga karo ile ambayo wanafunzi walikuwa wanalipa, ruzuku ambayo ilianzishwa na the former president ambaye ni Uhuru Kenyatta? Kufikia sasa, mtazamaji, Rais William Samoei Ruto ameweza ku cut off subsidies, kwa mfano katika unga, maize, vile vile kaweza kukata ruzuku pale ama katoa Linda Mama programs, vile vile akaweza kutoa pesa za wazee. Sasa Raila Odinga anasema kupitia kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa OP Wandayi, anasema eti wataandaa maandamano makubwa humu nchini ambayo hayajawahi kuweza kushuhudiwa kote duniani.